sawa. Mimi naona kuna watu wako na ugonjwa wa akili. Kwa nini nasema hivi? Oh, inafaa watu wengine wapeleke madhara wapime kama kuna kimzuri. Mimi mmoja kababa 1 hour. Kitu yote inapumua. Ikiwe Kikuyu, iwe Jaluo, ikiwe Kisi. Mwenye rasma president 2027 atoe Ruto, nitampigia kura. Redo. Kitu kubwa, William Samuel Ruto na watu wake waende nyumbani. Yes. Kuna baada kuna vifaa wapeleke mabara wapime kijao. Hata mwingine anakuja kuongea kwa kamera ati Kikuyu kumbafu wewe. Mr. Speaker. Kitu tunataka William Samuel Ruto, Rigathi Gachagua, timu yake waende nyumbani. Bwana unakuja hapa kutuambia hapa sijui akwa deputy. Deputy. Tunataka William Samuel Ruto aende nyumbani. Gachagua. Bwana mbona unasema hapa sijui Ruto atase Gachagua. Umtese, usimtese, maliza zako tano nyumbani. Wewe kama uko hapa ambia rafiki yako mwenyana kura, mwambie chukua kura. Chukua kura. Piga kura Ruto nyumbani. Aje yetu kubwa. Usiangalie mambo ya ukabila. Ati mtu wako, ati Kikuyu, Jaluo, wewe piga kura Ruto nyumbani. Aje watu teki. Aje watu teki. For example, juzi Raila mrudinga utawa watu wako waine. Kila mtu angalia, kila mtu alikuwa na pesa. Sikia mimi kilifanya nikaumia. Si kuona kijana hata mmoja nilipewa kazi. Tungeona kijana mmoja tungesema by the way hapo mmefanya vizuri. Kijana mwenzetu ako kwa serikali. Mtu anasema pesa yako nayo billion or billions. Anaongezwa kazi nyingine. Na wewe bado umesimama hapo unapiga makofi ati mtu wetu atatupiga kura mafia kuku wewe. Hata una adabu. Yaani kuna watu wengine bado mtu anapanua mdomo ati Ruto tano tena. William Samuel Ruto nyumbani. Wakenya wanaumia. Matulizi nasomeka. Saa hii naona ikifika saa tatu ya usiku. Ikifika saa tatu ya usiku, stima inapotea. Kila siku. Unalipa hasla fare. Na uniambie miguu ama mkono ya Raila Amolo Odinga. In 2017 act hii kukwama hii kukua. Saa hii Raila Odinga kundani. Kuna mwenye naongea. Ruto amechukua Raila mwenye kwa mfuko. Akienda Raila akiongea kidogo anamfinya. Kana kuongea mfinya. Unaongea nini ndiko na watu wako? Wewe siongea. Raila kiera ongea. Ongea mbaya wanda nyumbani. Ongea mbaya njoo nyumbani. Wewe siongea. Ni wewe unaumia. Mbona kuja kusifu ila mafia kuku wewe. Hata una adabu. Mtoto wako yeye ni sio ndio amekaa kwa mlango. Ndugu yako amesoma huko nyumbani. Na bado unapiga mdomo ati Ruto tano tena. Mimi nasema bila uoga. Kitu yoyote inapumua. Mimi yenyewe kuna miguu mbili. Inaongea. Bora tu asema anataka president ya Kenya. Ruto. Mavijana tuchukua kura. Yes. Wewe chukua kura. Ala kama ni kama uko nayo ongeza nyingine. Kura mbili. Spoiler hiyo ni kuspoil. Tunataka kujua Ruto akiwa mbele atatuambia. Mwina, kwa nini nimefanya amekuwa mbele? Piga TV ngumu.
Atuambie nani? Atuambie nani amempigia kura? Raundi, raundi naambia free, raundi. Raundi. Hii serikali ya Gen Z inakuja. Hakuna maandamano itakuwa kenda kuna. Raundi hakuna maandamano. 2027 hakuna maandamano. Ruto tu vizu ata maliza ataenda tu ata sawa. By the way, mumenishinda mbali, wacha tuende. Bora tutupie kura. Na usiangalie mambo ya ukabila. Na usipie kuwa na feelings. Siasa usiwe kwa roho. Siasa uko yako roho utakufa mapema. Usiangalie ati Raila asimame. Sijui Rigathi Gachagua asimame. Mtu wako. Mimi hata Raila asimame. Bora tu atoe anasema mimi Raila natoa Ruto na mpigia kura. Kitu mimi nimesema kitu yote ninaongea. Aje yetu kubwa. Logo yetu. Mikono yetu. Macho yetu. Ruto na vitu zake vitu. Ruto na vitu zake zenye kuna vitu. Vitu zako zote. Home. Asante sana. Next.